Tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi na tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tumewaambia hapana, wangoje kwanza. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi ya Kenya. Ili vijana wali ambao hawana kazi tuwatafutie kazi kwanza. Mimi nauliza nyinyi watu wa Rigoma. Mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Eh? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio hawa watoto wetu ambao hawana kazi tuwapatie nafasi ya ajira, wapate kazi kwanza. Na wale wafanyabiashara wadogo wadogo wanasumbuliwa, kwanza tuwapangie vile wataendesha biashara yao kwanza. Ama ni aje Rigoma? Tunaelewana? Na wakulima kwanza tuwashughulikie, tuwapatie pesa ya mbegu na mbolea, tuondoe mabroka, tuhakikisha kwamba wanaweza kufikisha mazao yao sokoni bila ya matatizo, na tuweke barabara kama hii ndio dunia iweze kwenda mbele. Tunakubaliana? Sasa nimeuliza nyinyi, nyinyi mnataka wale ambao wanasema tubadilishe katiba ama mnataka hii tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi, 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 ndio. Na tunasema hivi, tukibadilisha hiyo uchumi, tunaanza na hawa wadogo wako chini. Tunaanza na hawa vijana ambao hawana kazi, tuwapangie vile watapata kazi kwanza. Tunapangia wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana kazi. Na tumesema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ambayo ilikuja ikasambaratishwa na hawa watu wa rege, tutaweka shilingi bilioni 100 katika mipango na miradi itakayozalisha nafasi za kazi kwa hawa vijana. Vijana wa Nyamira mnanisikia? Vijana wa Rigoma mnanisikia? Vijana mko? Sisikii sauti ya vijana. Vijana mko? Nataka munisikize kwa makini. Nataka munisikize kwa makini. Tofauti iko kama usiku na mchana. Wale wanasema wanataka kuunda serikali ili waende wabadilishe katiba, waweke vyeo na mamlaka ya viongozi. Sisi tunasema tunataka tubadilishe uchumi ili tuweke pesa katika miradi na mipango itakayopatia nyinyi nafasi ya ajira. Na uamuzi ni wengi. Nyinyi mtaamua kwa kucheza karata? Mko tayari kuamua? Mko tayari? Tunaanza hapa chini. Alafu tunaenda kwa mama mboga na hawa wafanyabiashara wote wanaoitwa micro and small enterprise. Tuwawekee pesa ya serikali katika sako ya mama mboga, katika sako ya bodaboda, katika sako ya wafanyabiashara wa chini, ili wasisumbuliwe na shailo na wasisumbuliwe na fuliza na wasiwekwe kwa CRB. Ah! Ama namna gani jameni watu wa Rigoma? Tunakubaliana? Sasa mimi nimekuja kuuliza nyinyi. Mko tayari tufanye hiyo kazi pamoja next year? Mko tayari? Na si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa. Mtu ya kitendawili, ule mwingine wa katikati watermelon, wale wengine wa Cerelac na wale wengine. Si mnajua hivyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Sawa sawa? Watu wa Rigoma, nataka niulize nyinyi. Kati ya hawa watu, si mimi nimesimama hapa leo? Si kila mtu amepata nafasi ya uongozi Kenya? Si mmoja alikuwa sasa kwa hii Nyamira? Si mimi nimekuja tukapanga tukaweka barabara yenu kutoka pale Chebilat mpaka Jabera? Simejengwa? Si ya kutoka Kijauri Nyansiongo mpaka Metamaiwa simejengwa? Si ile ya kutoka Mosobeti mpaka Kebiriko simejengwa? Si hii ya Mabuko ndio hii tunajenga? Si ile ya kutoka Manga mpaka Motemamamu itaendelea? Si tumejenga TTI hapa? Si tumeunganisha stima? Si tumeweka vifaa hapa hospitali yenu ya Keroka? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa ambao ninashindana na wao iko wapi?
kazi yao iko wapi? Hapa Nyamira. Si mimi nimesema yangu. Ile nimepanga. Si hii barabara mnaona? Kazi ya hawa watu iko wapi hapa Nyamira? Wako na kazi yote wamefanya? Si kazi yao ni story tu. Mara rege, mara kitendawili, mara ria, mara tibim. Sasa mimi nauliza nyinyi. Sasa mukifika siku ya kuamua, mutaamua mtu ya karata ya pata potea ya tibim, ama munaamua mtu kazi yake inaonekana? Si ile mtu kazi yake inaonekana? Tumekubaliana? Wapi kura ya hasla nione hapa? Kura ya hasla, kura ya hasla. Na ili tufaulu, sisi wote tunakubaliana ya kwamba lazima tuungane. Vile tuliungana tukaunda serikali ya Jubilee, safari hii mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu, tuweze kuunda serikali ingine mwaka ujao na chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Tunakubaliana? Mnakubaliana tuungane kwa chama ya UDA? Hiyo ya kazi ni kazi. Na tuanze na hapa chini. Tusaidie mama mboga kwanza. Na tusaidie hawa ambao hawana kazi kwanza. Hebu nione wale wanasema tutaungana ndani ya UDA. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee. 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 Nikisema UDA, tunasema kazi.